Mate, hivi sasa kunaendelea namna gani? Na ikiwa imesalia masaa machache ndio President the Fifth akule kiapo, wa Kenya wengi huku nje wako na maswali. Na swali la kwanza ni kuwa, je, kama hiki kiapo kitakuwa kimeganda? Je, the Fifth kweli ataweza kweli kukikula? Na je, kama hakitakuwa kimeganda, kuna uwezekano kikuwe maybe kiliunguzwa na mpishi aliyopika kiapo kile president wetu the Fifth atakikula? Nikiripotia TV yako ya Changanyo Uchanganyike, kwa majina naitwa Kaparo. Ai, Kaparo.